Dennis, no, no, ¿cuál es la otra esquina? Kwa majina yangu unaitwa Dennis Kanini. Nimetoka Ukambani mahali kunaitwa Matu, county inaitwa Machakos. Nilikuwa na wazazi wangu wote wawili. Nilikuwa naamka asubuhi na mapema wanaelekea kazini. Walipokuwa wakielekea kazini, gari ilikuta mawe kando ya barabara na hiyo barabara ilikuwa na daraja. Gari kabirika paka kwa chini ya daraja kwa maji. Hapo ndio waliagamia hapo, wakiwa wote wawili. Dato, Suma, Papati, Raiti. Kwa sabana ndo mkumbushi. Ya. Mimi hata sikuwa nakumbuka tu kwanza kwa nione. Hizi kwanza. Hizi pesa ni nini? Eh? Kwa kule ndani. Ya. Twende. Usichelewe. Nenda sai. Vuta. Ni? Ni. Vuta. Ni kwanza ni? Tata kusikia njaa, vuta uone. Mimi nimekusadishi bana. Hadi mimi bana. I'm not going to be able to do it. Sain mapema sana jo. Morio. Noja niambia ulikujaje huku. Shiduadi form ni gani? Ama mimi si best yako. Sawa. Ndio swali ama mimi si best yako. Sio ni best yangu. Ndio basi si unaniambia. Moya. Siku ya tatu, wazazi wangu bado sijawaona. Nikaamua acha niende kwa aunti yangu. Tu hapa hakuna chakula, shule siendi. Karibu kwa msichana Dennis. Asante aunti. Eh. Aunti nikuulize. Mm. Unaweza kuwa unajua pale dad na mama wako kwa sababu walitoka Tuesday kama venye wanaendaga kazi. Na sijaona kuanzia.
sijaona na hatujawasiliana kwa muda. Hatujaongea kwa muda sasa. Umeuliza Shosho? Shosho nimemuuliza tu lakini aniambiagi. Aniambiaga tu hata watarudi. Sijui hatujaongea kwa muda sasa. Sasa kitu utafanya, utaenda nyumbani, utangoja Shosho, kisha utamuuliza tu tena. Lakini anti Shosho aniambiagi. Atakwambia, utamuuliza tena. Kwa sababu mimi sijui. Sawa sawa Dennis. Wazazi wangu walikufa kwa ajali. Na shosho yangu, aunti yangu na babu yangu wanajua hiyo story lakini hawataki kuniambia. Kuja tu usiogope, usiogope. Mimi naitwa Chanjoro na mimi wanasaidia watu kwa street. Kuja tu, wewe unaitwa nani? Dennis, naona wewe ni mgeni huku na mimi usaidie watu wa mtaa. Na nimekama hapa ndio kichinchi life yako. Kuambia kwamba kuna mahali pengine ambapo pia anaweza kuwapeleka huko kwa center ambapo kuna nafasi kubwa yenye ya kuishi. Tukatoka all the way from Matu. Nikapita ile njia ya kwetu hivi hapo Sofia. Nikaangalia njia ya kwenda kwetu hivi. Machozi kataa kukuja. Sasa malisa nimefika mimi niko na akili na kitu chochote ambacho nakihitaji kiko. Lakini nataka kufikiria kitu cha maana nitakuja kusaidia jamii huko nyumbani na inisaidie mimi.